Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Don't suffocate them. God have mercy upon us. We must learn a lesson. Kama umeua, umeua. Piga magoti juu ya roka, haraka. Hiya me to me, by me. I don't want peace. I want problems, always. Jesus! Unajua umeua. It is smoky, bo. Kama umeua, akunanga otherwise. Na hii ni Kenya. Ukisha fanya hiyo kitu, kuua. That is committing murder. Na kukommit murder, unafanyua tu ile kitu ya vibes cartel. Akunanga otherwise. Lakini kabla uende huko, kijana, ile kazi nitakufanyia leo, ujawai yona. Kisha uende staff room, utengenezwe na kila mwalimu. Then after that, uende jera. Inaonekana ujaua. How are you feeling? Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote. Sisi hatuna uwezo. Yote inayofanyika. Wewe ndio umefanya hivyo. Of course ni yeye. Sasa wewe tulikuwa tumepanga tutakupeleka huko mochari. Alafu huyu na yeye tumtengeneze kiasi. Alafu God have mercy upon us. Mpeleke huko aende akamalizwe huko na serikali. Yeah? Lakini juu uko uhai inaonekana jukumu la serikali itakuwa letu sisi kama walimu. Eh? Zile viboko ulikuwa uende uchapo huko, sisi ndio tutafanya hiyo kazi. Sawa sawa eh? Eh. Alafu zile viboko sisi wenyewe. Amegongwa kibati baya na kiti. Hivyo ni kweli venye amesema? Hapana. Sasa uko na makosa matatu. Kugonga mtoto wa wenyewe. Tutakutia adabu yetu sisi kama walimu. Alafu ile adabu ulikuwa uende ufunze huko kwa serikali. Sisi ndio tutakufunza. Sawa sawa eh? Alafu sasa adabu ya tatu itakuwa ni ya kutudanganya. Jaribu mimi kunidanganya. Mimi nakaa nyanya yako. Do I look like your grandmother? God have mercy upon us. What a mimi. Haka haka. Sika kwa mjibu watakisha raku nenda venye unataka. Kwenda stupid. Endo upiga mawa piga. Stupid wewe.